Fanya mazoezi. Mazoezi. Fahari alinunua maembe mbili na machungwa tano. Kila embe lilikuwa na bei ya shilingi 96. Kila chungwa kilikuwa ni chungwa kilikuwa chungwa kilikuwa tutasema tuseme lilikuwa na bei ya shilingi 4. Alitumia pesa ngapi? Tutaandika maembe, tutaandika machungwa. Kulikuwa na maembe mbili, kwa hivyo mbili zidisha machungwa tano, tano zidisha na kila embe lilikuwa na bei ya shilingi sita. Andika sita. Kila chungwa lilikuwa na bei ya shilingi nne. Andika nne. Alitumia pesa ngapi? Kwanza tu hesabu. Mbili zidisha na sita, 12. Tano zidisha na nne, 20. Kwa hivyo hizi mbili alafu utaziongeza pamoja itakuwa. Kwa hivyo jibu ni alitumia pesa ngapi? Alitumia shilingi 32. Tunaambiwa tumaini hapa. Tumaini huwa wanauza vitafuno. Alianza siku na mandazi. Alianza siku na mandazi, samosa na tuseme viazi karai, hapana, mahindi choma 18. Tutapata tu jumla. Hiyo swali labda niliandika vibaya, labda ongeza hiyo. Utaongeza mbili kwanza pekee. Ukiongeza hizi mbili itakuwa tano. Beba moja itakuwa tatu. Ongeza. Sikuiandika vibaya, niliandika hivi nikimaanisha. Nikimaanisha kuandika hivyo. Kwa hivyo alianza na vitafuno, tutasema tu vitafuno 53 kwa jumla. Bei ya kuenda mjini. Bei ya kuenda wani ada. Kuna bei ya kuenda mjini ni shilingi 20. Lulu alitumia pesa ngapi baada ya kuenda mjini siku tano? Hapa tutafanya kitu, yani tutasema tu alitumia hii kila siku. Kwa hivyo 20 ongeza 20 ongeza 20 ongeza 20 ongeza 20 itakuwa ni pesa ngapi? 20 ongeza 20, 40, 60, 80, 100. Kwa hivyo ni kama 100. Alitumia shilingi 100. 100, si 1000.
Ah, leseni imeisha hapo, asanteni.